Baada ya Yakobo kufa, Yusufu akamwangukia babaye usoni, akambusu na kumlilia. Baadaye, Yusufu akawaagiza matabibu waliokuwa wakimhudumia baba yake kumtayarisha kwa ajili ya mazishi. Matabibu wakatumia siku 40 kama ilivyotakikana kumtayarisha Israeli kwa ajili ya mazishi. Nao wa Misri wakaomboleza kwa siku 70. Siku za kuomboleza zilipopita, Yusufu alisema na watu wa nyumba ya Farao akisema, kama nimeona neema machoni penu, hebu mwambieni Farao. Babangu aliniapisha akisema, mimi nikifa nizike katika kaburi langu lilojichimbia katika nchi ya Kanaani. Basi tafadhali niruhusu niende sasa nikamzike babangu, baadaye nirudi. Na Farao akamjibu, nenda ukamzike baba yako kama alivyokufanya kuapa. Basi Yusufu akaenda Kanaani kumzika baba yake, na watumishi wote wa Farao, wazee wa nyumbani mwake, na wazee wote wa nchi ya Misri, na nyumba yote ya Yusufu, ndugu zake, na nyumba ya baba yake, magari makubwa na wapanda farasi pia walikwenda pamoja naye. Wakawaacha watoto wao tu na kondoo wao na ng'ombe wao katika nchi ya Gosheni. Walipofika uwanja wa kupuria nafaka wa Atadi uliopo ng'ambo ya Yordani, waliomboleza huko maombolezo makuu ya kifo cha Yakobo kwa siku 7. Nao wenyeji katika nchi ile wa Kanaani walipoyaona maombolezo yaliyofanyika katika sakafu ya Atadi wakasema, tazama, Wamisri wanavyoomboleza sana. Kwa hiyo mahali pale karibu na Yordani paliitwa Abel Mizraimu, maana yake maombolezo ya Misri. Hivyo wana wa Yakobo wakafanya kama baba yao alivyowaagiza. Wakamchukua mpaka nchi ya Kanaani na wakamzika katika pango la shamba la Makpela lililokuwa limenunuliwa na Abrahamu, pamoja na shamba la Efroni Mhiti pawe milki yake ya kuzikia. Baada ya kumzika baba yake, Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia sasa kwa sababu ya maovu yote tuliyomtenda. Wakatuma ujumbe kwa Yusufu, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utusamehe kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu alilia ujumbe huo ulipomfikia. Kisha ndugu zake wakaja na kumwangukia miguuni na kusema, ndiyo sisi hapa, sisi watumwa wako. Lakini Yusufu akawaambia, ninyi msiogope, kwani mimi ni mbadala wa Mungu? Ninyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema ili awaokoe watu wengi. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na pamoja na watoto wenu. Na ndugu zake Yusufu walifarijika, kwa maana alinena nao kwa wema. Yusufu akakaa katika nchi ya Misri, yeye na jamaa wa baba yake. Yusufu akaishi miaka 110 na akaona wana wa Efraimu, wajukuu na hata kizazi cha tatu. Na akaishi kuona wana wa Makiri, wana wa Manase, waliohesabika kama wana wa Yusufu. Na Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi niko karibu kufa, lakini bila shaka Mungu atawajia ninyi, atawapandisha toka nchi mpaka nchi aliyowapa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kisha Yusufu akawaapisha wana wa Israeli, kwa hakika Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko hiyo mifupa yangu kutoka hapa. Basi Yusufu akafa akiwa na miaka 110. Wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Yusufu akawaambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Mwanzo 50:19-21.